Yes, mambo vipi? Leo ni siku nyingine tena. Ningependa tushirikiane kwenye kitu kipya ambacho nimekifikiria leo kukifanya. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau pia kuwatumia wengine ili na wenyewe pia waendelee kujifunza. Siku ya leo nimependa kufundisha kitu ambacho watu wengi wamekuwa kama sasa hivi wanatamani kujifunza, lakini imekuwa shida, namna ya kupiga biti za mapiano, biti za mapiano. Kwa hiyo kitu ambacho nitafundisha leo, nitafundisha namna ya kuzifanya hizi biti za mapiano biti. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa, utaangalia tempo yako. Tempo yangu iko vizuri kabisa, 112. Tempo yangu hiyo. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitaanza kupiga percussion. Percussion ndio kitu cha kwanza ambacho nitaanza kuweka. Kwa nitaangalia percussion zipi ambazo nazihitaji. So unachagua percussion nzuri ambazo unahisi unazihitaji. Kwa kitu cha kwanza mimi ambacho nitaweka, nitaweka kitu kama hicho. Kitu cha kwanza kabisa nitapiga hiyo, nitaidublicate. Baada ya kupiga hicho, nitatafuta tena percussion ya pili ambayo nitaiweka isaundi. Baada ya kuweka hiyo, nitakuja percussion ya tatu. Hii ya pili nitapunguza velocity kidogo, alafu nitazidublicate hizi hizi, nitazidublicate hizo. Then hii za kwanza hii nitaipeleka kushoto. Hii hapa, hii nitaipeleka kushoto, ika sound kushoto. Alafu baada ya kuipeleka kushoto, nitakuja na hii nitaipeleka kulia. Alafu hii itabaki katikati.
Hapa nimekosea kitu kimoja. Itakiwa zibanane sana. Ili chiki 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 chiki. Kama hivi. Alafu ndo ndipo ni duplicate. Kitu cha kingine hapa naweza nikaongezea kwenye percussion, nikapiga angalau tungoma fulani hivi kwa ajili ya kuamsha. Yes, kitu kama hicho naweza nikaweka ngoma za kwenye supakata, ina percussion nzuri sana hii. Naweza nikaitumia hiyo tumia ngoma zake. Naweza nikatumia hizo. Naweza nikaisogeza mbele kidogo. Kwa hiyo naweza nikafanya hivyo, nikaiduplicate. Baada ya kuduplicate hii ya pili, ipandisha juu kidogo. Kaifanya hiyo kaika sound kama hivyo, kitu kama hicho. Baada ya hapo, kitu kingine ukaja sasa ukaipanga ile percussion yako hiyo hapo sasa. Alafu tunakuja kutengeneza pattern ya pili, ambayo hiyo pattern sasa nitaweka kinanda, I mean padi, nitaweka padi, ambayo hiyo padi ndio itakayo tuongoza kwenye muziki wetu. Nitatumia padi ya purity. Kuna padi nzuri sana humu. Kuna padi nzuri sana humu. Ding ding ding. Thank you.
kama hicho. Kwa kuweka hiyo padi sasa. Baada ya kuweka hiyo padi, unaweza ukaongezea ka kitu kingine, labda kakunogesha, naweza nikatumia tena purity labda. Naweza nikatumia purity tena nikaingia labda kwenye kwenye hiyo hapo woodwind. Afu nikachukua hadi teno, nikaadi pattern yangu hapo ya tatu. Naweza nikaiweka hapo. Chini kidogo. Toka hapo unaweza kaongezea ka kitu kingine kama kadude fulani hivi. Unaweza kaongezea kama ka sorry, watoto nje wanasumbua, ila hatatuharibia kitu. Kwa hiyo baada hapo unaweza kuongezea kadude kamoja kama karanda fulani, ambacho karanda kanaweza kukaa kama mm-hmm.